And Transzoia leaders, led by Saboti Sub-County Jubilee Youth Chairperson Luke Naibei, have declared to drum support for Deputy President Dr. William Ruto's new political outfit dubbed Jubilee Asili. This comes barely few days after the Deputy President Ruto met with members of parliament who were axed from the House committees for being disloyal to the ruling party. Wakati William Ruto ameweza kuunda Jubilee Asili, sisi tunataka tuambie wa Kenya wengine kama sub-county ya support na kama Transzoia county, tuko ndani kabisa. Na mimi nataka tu niambie viongozi wengine ambao walikuwa wamepoteza mwelekeo, na wale viongozi ambao wametimuliwa kwa ile Jubilee nyingine kwa sababu ya kusupport Deputy President ambaye William Ruto, naambia wao kwamba wasiwe na shaka, kwa sababu huo ni uongozi mdogo tu ya katika ya National Assembly. Kwa hivyo tuweze kujipanga, wale viongozi wengine waweze kuingia kwa boma. Jubilee Asili ndio nyumba ambayo tunasimama ndani na tuna support naibu wa rais na kuhakikisha kwamba tunaanza kuweka ofisi katika mashinani. Sisi tunapenda huyu makamu wa rais kwa sababu tukiwa wachungaji, hii mambo ambayo inaendelea kwa saa hii tumeweza kumwekea mkono kwa sababu ametutembelea makanisani mbalimbali ndani ya Transzoia na anatufanyia harambee. Wale wengine ambao wanampiga vita tangu Kenya kupata uhuru mpaka wa leo hatujawahi kuona makanisani.